kwenye pambano la raundi 4. Position ni Bantamu. Ready corner, Jumanne Salumu Diwani wa Kokoe area. Blue corner, Amisi Mlisho Chino wa Mtauni area. Bila kusahau tarehe 26 hapa hapa Mselolo Promotion anakuletea pambano kati ya Fosili Matias Topa na Malawi. Jonas Sebu weka tuweke na Malawi. Mshindi kati ya Saidi Wigo na Musama Levo Tobio atacheza na Maidana Kastaz Mahu. Tarehe 26 hiyo hapa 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 Farili Mate na Mbenda la Jabo Polito Mashauri na Malawi. James Kiba sasa Kiba zake Bebu na Osta Koba hapa hapa. Hii Krismasi ya pili tarehe 26. Saidizi Jayaringi second out of the ring, second out of the ring in command of the day. Visita Batman round ya kwanza mchezo. Oh,
Now we are going to make them the person. Thank you, now it's Chico. Okay. Fine. Now we are going to make them. Thank you.
Round ya tatu ya mchezo umemalizika. Hili ni pambano la round nne uzito bata kati ya Miss China na Jumanne. Second out of the ring, wasalizi nje ya ringo. Kwa blue corner. Matokeo ni draw.
ஆ, நன்றி.